Avari samura hu apindwa. Sisi ma sister ma binti wa Maria Immaculata. Tunafanya utume kuwasaidia masikini na wasiojiweza, wahanga wa majanga ya kijamii, watoto wa mitaani, ajira kwa watoto, wahanga wa usafirishaji haramu, na wote wanaoishi katika mazingira magumu katika sehemu mbalimbali duniani. DMI inawasaidia. Masista tunafanya kazi kwa mzingi ya kuwawezesha watu hasa masikini kwa kuwashirikisha katika kuleta maendeleo na kuweza kukabiliana na changamoto. Hivyo basi, sisi masista tunawakaribisha nyote kusikiliza album yetu inayoitwa Haki kwa Wote. Ni matumaini yetu kwamba ujumbe utafika kwa jamii ili kuongeza uwajibikaji katika kupunguza maovu ya kijamii na kuondoa matatizo. Asante na karibuni sana. Wazazi wametuacha, tumebakia yatima,
Thank you.
Kwa kuwa ilo kosa kisheria.
sisi msitutenge na sisi tunayo haki ya kuishi kama ninyi japokuwa wale mabu sisi msitutenge. Thank you.
ukimwi unaua wazee, kwa vijana ukimwi unaua watoto, janga la taifa. Ukimwi unaua wazee, kwa vijana ukimwi unaua watoto, janga la taifa. Oh,
kwa binadamu tutayashinda magonjwa mengi tuzingatie afya afya ni muhimu kwa binadamu afya ni muhimu kwa binadamu tutayashinda magonjwa mengi tuzingatie Kinywaji chenye kulevya inatengenezwa
kwa afya yako.